kuna kitu kilicho ni motivate kupata huu wimbo. Of course ni Mungu alinipa wimbo, lakini kuna kitu kilicho ni motivate. Nilipata testimony. Of course ilikuwa ni simu ambayo nimepigiwa na mtu ambaye yuko kwenye mahusiano kwa muda wa kutosha. Yani wameanza mahusiano wako form 4. Wamemaliza wakaenda mpaka vyuo. Wametambulishwa kwa wazazi, wamekuja wamechumbiana, wamepata kazi, mwanaume kamsupporti mwanamke kupata kazi, alafu wakawa wanafanya kazi mikoa tofauti tofauti. Na wamepanga kila kitu, wametoa mahali, kila kitu kiko sawa. Alafu mwanaume anaenda kumtembelea bibi harusi, alipata ziara ya kikazi kwenye mkoa wake. Alafu anafika binti anasema hajisikii. Hajisikii, hayuko tayari kuendelea na mahusiano. Alafu sio mpango wa Mungu, yani hivyo nafikiri mnaelewa. Alafu huyo bwana kitu kamchanganya, kaanza kuzimia. Nakumbuka nilikuwa naenda kwenye huduma kwenye huo mkoa na nilikuwa nimeandika yale maneno ya vesi ya pili. Hata ukiingia kwenye mitandao yangu ya kijamii kuanzia mwaka 2018 ndio niliandika kwa mara ya kwanza. Sio kila kinachokuja kwako ni chako, na si kila kinachoondoka kwako ni chako. Vingine Mungu uviondoa. Yaani ile verse ya pili yote ya wimbo nimeachilia. Nilianza kwa kuandika kwenye mitandao, na ni moja ya post iliyo trend. Walishare hadi watu maarufu sana, sitawataja majina. Sasa huyu bwana alisoma hiyo post. Alipozinduka kutoka kwenye kuzimia na akaiona hiyo post, akanitafuta kwa message, naomba mtumishi tuonane tuongee. Nikamuuliza uko wapi, akanitajia mkoa sitakwambia. Nikamwambia bahati nzuri next week ninakuja kufanya huduma kwenye mkoa wako. Kwa tukaonana, tukakutana hotelini, akanisimulia hicho kisa nilichokuambia. Kwa hiyo nikamtia moyo, of course tukaongea kama wanaume na pia kama mtumishi wa Mungu kwamba no. Mtu aliyekuja kwenye maisha yako alikuja kwa hiari, alikupenda kama ulivyompenda, alikukubali, mkakubaliana. Sasa amefika mahali hajisikii. Unafanyaje? Na hakutaki. Ukiendelea kuforce na umeshaanza kuathirika, unadondoka chini, unazimia. Alafu alikuwa ni mtoto pekee wa kiume kwao, na mama yake ni mjane, na ndiye anayetegemewa, amepata kazi nzuri, hadi performance ya kazini kawa inazorota. Nikamwambia usikubali jambo zuri liwe sababu ya wewe kuharibikiwa vitu. Na huo mimi ndio msimamo wangu wa maisha. Jambo zuri haiwezekani ligeuke kuwa negative kwangu. Kama lilikuwa ni zuri likatani linataka kuleta ubaya, basi mimi nitasimama kwenye uzuri. Kama no, relax, mpe nafasi, mpe muda, msamehe, mtakie mema. Acha kukalkulate, sijui ulifanyaje, nilimpa mtaji, nimehangaika naye, nimefanyaje. Huo ni utoto. Unaweza ukaachilia na ukamove on. Kwa hiyo hicho kitu kilinimotivate. Baada ya kuona huyu jamaa amepata uponyaji, akaja kunicheki baada ya mwezi mmoja miwili, ananiambia ni bro, nimefunguka kabisa, niko vizuri kabisa. Na akanifundisha kitu kimoja kingine, kwamba sometime kinachotuumiza ni ile pride, yani kutokukubali kushindwa. Labda niseme hivi, kuachwa sio kushindwa, na kukubaliwa au kupendwa pia sio kushinda. Sababu watu wengi mnafikiri nikikubaliwa na fulani nimeshinda. No, haujashinda. Upendo ndio unakuwa umeshinda, sio wewe. Na ukiachwa pia haimaanishi wewe umeshindwa, ila muda ndio unakuwa umeshinda. Kwa hiyo usijisikie vibaya, upe muda nafasi, relax, kesho wewe utakuwa mshindi. Kwa hiyo nilitamani hii message iliyomsaidia yule kijana iwasaidie na watu wengine, na nikapata wimbo. Na ndio maana unakuta verse ya pili yote nimeenda kuingoa kama ilivyo. Pitia tu kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, utakutana na hiyo post. Na niliandika hivyo, sio kila kinachokuja kwako ni chako, na sio kila kinachoondoka kwako. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ilinimotivate sana, na ninachoshukuru Mungu. Sasa hapa nakupa testimony. Baada ya kutoa wimbo, zimekuja testimony nyingi sana na nzito. Nimepata testimony kwa mfano ya kijana ambaye amekunywa sumu mara mbili baada ya kuwa ameachwa pia, na ni wa kiume. Na sielewi kwa nini wa kiume, labda kwa sababu hatutegemei kuachwa ndio mnakuwa na matatizo zaidi. Amekunywa mara ya kwanza, wakampata kabla hajafa, wakamwanisha hospitali akapona. Baada ya muda tena akanywa mara ya pili, hakufa.
Sasa amenipigia simu wimbo unatoka na niambia nahisi sumu ilikuwa iniui, kwa hiyo aliplani akajidondosha kwenye jengo moja wao. Hapo bahati nzuri hiyo wiki ndio anapata wimbo Nimeachilia. Kwa hiyo akaachilia. Na kinachompa jeuri, anamuona yule binti yuko na mtu mwingine, wana enjoy maisha, alafu yule mtu ni tajiri, hawezi kumpiga, hawezi kumfanyia chochote. Kwa hiyo jeuri ile na pride ya wanaume, anafikiri akijizuru yeye ndio atakuwa amesend message kwamba ameumia. No, hatuendi hivyo. Tunaachilia. Mshindi kabisa wa vita ni yule anayeachilia. Na nikwambie, ukitaka kumuumiza au kumnyanyasa au kumtesa au kumjibu kwa ushindi aliyekuumiza, ni kumsamehe. Kwa sababu anategemea utalia, alafu akikuona una smile kwake anakuwa ni maumivu. Anategemea utachanganyikiwa, anakuona unapendeza, unavaa vizuri, unakula vizuri, una enjoy, na kubwa zaidi umemsamehe na unamuombea pia. Maisha lazima yataenda. Kwa hiyo ilikuwa ni testimony ya kwanza. Testimony ya pili, hili nigusa kidogo. Dada mmoja alinicheki akaniambia, mama yangu ameharibu ndoa yangu. Ameingia kwenye familia, tumemsaidia, tumekaa naye kama mama. Lakini baadaye kanikosea, kuna vitu kazungumza nafikiri na mume wake, vimevuruga na kuharibu ndoa yake. Sasa anaumia, namna gani mama nifanyie hivi? Sasa na mimi napenda tu kusema kama nilivyosema mwanzo, kinachotuumiza sio tendo tulilofanyiwa, kinachotuumiza ni nani ametenda hilo tendo, na namna ya kumsaidia au kujisaidia mwenyewe ni kumwacha huyo aliyetenda hilo tendo, mambo yatakuwa vizuri. Testimony ya tatu ni pia mwanaume mwingine amechumbia, amekuwa na maisha yake, amemsomesha binti, binti kafika chuo, kagraduate vizuri, kapata kazi. Anamwambia, sioni kama tunaendana, yani tumeachana, gap letu ni kubwa sana, kwa hiyo nafikiri tafuta mwanamke asiyesoma kama wewe, ndio mtaenda. Na akawa anaumia, lakini wimbo umemsaidia. Na testimony ya nne kabisa ni testimony ya kikazi. Nipata ushuhuda wa mtu ambaye ameajiliwa na kuna mtu aliyemwamini sana, aliyempenda sana, kamwaribia kazi tu, kaenda kufanya fitna, na mbaya zaidi huyu mtu ana nguvu, amesababisha huyu jamaa haajiriki na sababu haifahamu. Kwa hiyo amekuwa na mawazo mengi kwamba labda kuna kitu fulani wanataka kunimaliza kwa sababu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo alikuwa na plani kufanya revenge na yeye, kwa sababu kuna vitu anavifahamu pia, anataka kuvi-expose ili wakose wote, ofisi ikose na yeye akose. Lakini anambia no, huwa tunaachilia, mwanaume anaachilia, mtu wa Mungu anaachilia. Haijalishi umeumizwa na bosi, umeumizwa na mfanyakazi mwenzio, tunaachilia. Kwa hiyo hiyo ndio testimony ya wimbo, na ziko nyingi, lakini nimependa kushare na wewe hizo testimony kukuonyesha kwamba kumbe Mungu alikusudia jambo kuwasaidia watu ambao wamekwama mahali. Na wewe sikiliza, naamini labda hujasikiliza, lakini unapopata clip hii, unaposikia video, nenda kwenye mtandao YouTube, Ambwene Obadia Mwasongwe ndio channel ya YouTube, nenda kwenye platform nyingine, tulia, sikiliza neno kwa neno. Wimbo huu ni dawa, moyo wako utaachilia na utaanza kuona biashara yako inaenda, amani ya moyo ipo, ndoa inaenda, maisha yanaenda. Hakunaga jambo gumu duniani, wala hakunaga jambo la jepesi. Ni swala la wewe unavyochukulia. Ukichukulia jepesi inakuwa jepesi, ukichukulia gumu inakuwa gumu. Hilo hilo linalokuua kuna mwingine ana survive. Hilo hilo ambalo wewe linakuletea mikosi, mwenzako ni mtaji, linamuinua na kumsogeza sehemu nyingine. Ni swala la wewe kuamua. Na mimi nakushauri, amua kuachilia. Sema nimeachilia. Moyo wako utakuwa na amani. Asante.